badala ya kuja kunisaidia wewe huko kwa soko na matusi. Sasa ningetekeleza wapi my friend? Continue. Na wewe uliniambia mwenyewe unataka watu wengine wakusaidie hiyo kazi. Si sasa ulaumu wale ambao wameshindwa na hiyo kazi? Uko wapi wakati mimi nakuhitaji? Rafiki yangu wewe. What? Katika safari yangu tatembea na wewe. Tuendelee. Kama umeona wale ambao uliwapatia haya majukumu wameshindwa, sitaki mtu kunilecture mimi. Mimi niko tayari kufanya hiyo kazi. Basi si ungewacha uniwatie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni. Mtu asinilaumu mahali ambapo mimi sikukuweko. Sitaki tudanganyane leo. Tuambiane ukweli, ya?